Kwenye maisha kuna watu wengi sana utakutana nao wakiwa kwenye hali ambayo ni rahisi kuwadharau na kuona kama vile hawana future tena. Na watu wengi sana wamefanya makosa ya kudharau baadhi ya watu kulingana na hali zao za sasa bila kujua kwamba future ni fumbo kubwa sana. Kesho ya mtu ni fumbo ambao limejificha ambalo huwezi kuliona kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo kuna aina ya watu ukikutana nao ni vizuri sana kama uko kwenye nafasi ya kuwasaidia, ya kuwaheshimu, ya kuwapa nafasi, ufanye hivyo kwa sababu huwezi kujua kwamba kesho anaweza wakageuka wakawa watu wa namna gani. Aina ya kwanza ya watu ambao utakiwa kuwadharau ni yule mtu ambaye anakuomba msaada leo. Yaani unakutana mtu anaomba msaada umsaidie. Mwingine anaweza akakuomba msaada hana chakula. Mwingine anakuomba msaada ada ya watoto wake. Mwingine anakuomba msaada nyumba anataka kufukuzwa, anahitaji kodi. Mwingine anakuomba msaada wa madeni ambayo anahitaji kulipiwa. Sasa mwingine anakuomba msaada wa kazi, ana kazi. Mara nyingi ukutana mtu namna hii, tendency ya mwanadamu wa kawaida tunapenda kuona kama vile kila ambaye anaomba msaada ni mzembe. Ni kama vile hajielewi. Ni kama vile amepoteza pesa, ni kama vile hajui kusimamia rasilimali zake. Kwa mara nyingi unakuta mtu akiomba msaada namna hiyo, cha kwanza hata kama utamwambia, lakini unaanza kumlaumu ndani ya moyo wako kwamba jamaa bwana alikuwa gana kazi, sio amepotezea wapi, alikuwa hivi, amekuwa hivi. Umeelewa? Na wakati mwingine hata unaweza kuanza kusimulia watu wengine. Unakuta unaanza kumwambia mtu mwingine, "Ah, jamaa bwana, sio vipi bwana, amekuja ananiomba jambo fulani." Usije ukadharau mtu ambaye leo hana kitu eti kwa sababu amekuomba msaada wa aina fulani. Huwezi kujua wakati mwingine amepitia changamoto ambayo iko juu ya uwezo wake. Wakati mwingine Mungu tu anamruhusu ajifunze jambo fulani, lakini baadaye atakuja kumuinua tena. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu amekuomba msaada. Wako watu wengi ambao leo wanakuomba lakini kesho watakuwa msaada kwako pia. Lakini aina pili ya watu ambao utakiwa kuwadharau ni mtu ambaye ameshuka chini. Yaani mtu ambaye zamani alikuwa juu, pengine alikuwa juu kicheo, alikuwa juu kifedha, alikuwa juu kibiashara, alikuwa juu kwa namna fulani, afu ghafla ameshuka chini. Watu wana tendency ya kudharau watu wa namna hiyo kwa sababu wanaamini kwamba ndio mwisho wake umefika. Alafu na binadamu wengi, kwa sababu wengi ni watu wa wastani, wengi ni watu average, huwa wanafurahia sana mtu mwingine anaposhuka, anapokuwa chini. Sasa usidhani kwamba mtu aliyekuwa juu akashuka basi atabaki hapo milele. Hapana. Na kuna watu wengi, kwa taarifa yako, unaweza ukakutana nao katika hali zao za wakiwa wameshuka wakaja kuwa msaada mkubwa sana kule mbele ya safari. Nitakupa mfano mmoja upo kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu ambaye alifungwa gerezani. Na alipofika kule gerezani, alikutana na baadhi ya wafanyakazi wa mfalme wawili ambao walikuwa wamefukuzwa kazi na wamefungwa gerezani. Kwa maana yake wale watu walikuwa wameshuka kicheo, akakutana nao kule gerezani. Lakini yule mmoja wapo ambaye alikutana naye akiwa katika ile hali ya kushuka kwenye cheo na kuwa gerezani, ndiye aliyekuja akamsaidia kumtaja Yusufu kwa mfalme baada ya miaka miwili, kwa sababu alirudishwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna watu ambao unaweza kaona leo wamefukuzwa cheo. Ndio maana sio kila anayeshushwa cheo umkimbie. Sio kila ambaye ameshuka kibiashara unamkimbia. Sio kila ambaye amepoteza kazi alikuwa rafiki yako unamkimbia. Hutaki kupokea tena simu zake. Hutaki tena kuonana naye. Hutaki kumpa nafasi kama zamani. Hapana, kuna wengine wameshuka lakini kuna siku watarudi tena. Na kama utaishi nao vizuri wakiwa chini, maana yake kesho anaweza kukutaja vizuri wakiwa katika nafasi zao. Kwa sababu muda ambao watu wanakuwa wameshuka chini ndio muda ambao wanajenga bondi kubwa sana na watu ambao baadaye hawataki kuwapoteza, na wakipata fursa yote huwa wanakumbuka watu wa namna hiyo. Kwa hiyo usimdharau mtu eti kwa sababu ameshuka chini. Lakini tatu ni kwamba usimdharau mtu eti kwa sababu anadharauliwa na kila mtu. Hii inatokea sana. Kwa sababu mtu anadharauliwa na watu ofisini, anadharauliwa na watu kwenye familia, anadharauliwa na marafiki, basi na wewe unajikuta tunaanza kumdharau. Ngoja nikufundishe hii kanuni moja ya msingi sana. Sio kila ambaye mwingine amhitaji na wewe umhitaji. Kuna watu hawahitajiwi na watu wengine, lakini wewe kwenye maisha yako unawahitaji. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu anayedharauliwa na kila mtu na wewe umdharau. Hapana, jifunze kuthamini, kwa sababu asiye na msaada kwa mwingine anaweza akawa na msaada kwako. Kwa hiyo usimdharau mtu, usimseme vibaya mtu, usimnyanyase mtu kwa sababu unaona kila mtu anamtendea ubaya wa namna hiyo. Hapana, wewe jifunze kwa moyo wako kumtendea wema. Lakini ya nne, usimdharau mtu ambaye anakuomba msaada kutoka kwenye changamoto leo.
ukaona kama vile ni mtu ajielewi au ni mtu ajiwezi. Unajua mtu akija kuomba ushauri, unaona kama vile yani yeye ameishiwa mawazo kabisa. Hapana, kuna wakati mwingine mtu akiwa kwenye stress, akiwa kwenye matatizo fulani, anakuwa uwezo wake kidogo wa kufikiri, kubuni vitu, kupata solution anakuwa umepungua. Kwa anaweza akaja akakuomba, naomba msaada bwana, niko kwenye changamoto moja mbili tatu. Unawezaje kunisaidia kwenye changamoto? Sasa usimdharau eti kwa sababu amekuja kwako kukuomba msaada. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba kila mtu kwenye maisha yetu tunaoishi, kuna eneo ambalo uko bora na kuna eneo ambalo hauko bora. Kwa hiyo mtu anapokuja kukuomba ushauri, na maanisha kwenye lile eneo amekuona wewe ni bora, lakini haimaanishi kwamba yeye sio bora kwenye kila kitu kilichobakia. Kwa hiyo usidharau kwa sababu eti amekuja kwako kuomba msaada. Hapana, huyu amekuja kuomba msaada kwa sababu pengine kwenye hilo eneo anahitaji msaada wako, na kesho pengine kwa ushauri wako anaweza akainuka tena juu na yeye akakusaidia kwenye eneo lingine ambalo yeye ana nguvu kuliko wewe. Lakini tano na mwisho, usimdharau mtu ambaye ameshindwa kukulipa ulichomkopesha. Kuna mtu ulimkopesha pesa, kuna mtu ulimuuzia kitu akasema atakulipa, kuna mtu ulimfanyia kitu akasema atakufanyia naye kitu fulani. Sasa ameshindwa. Sasa usimdharau na kumsema vibaya kwa sababu ameshindwa. Kwa sababu haya maisha yana fumbo pia na yana mzunguko. Wakati mwingine ameshindwa sio kwa sababu hataki kukulipa, sio kwa sababu hataki kukupatia ambacho unamdai, ni kwa sababu tu mazingira yake yamekuwa ni magumu. Na huwezi kujua kesho na kesho kutwa mazingira yake yanaweza yakaboreka yakawa mazuri zaidi. Na nikukumbusha jambo hili, usivunje mahusiano na mtu kwa sababu tu ameshindwa kukulipa ulichokuwa unamdai. Narudia tena, sio lazima kuvunja mahusiano na mtu kwa sababu alishindwa kukulipa kile ulichokuwa unamdai. Wakati mwingine hawa watu ambao leo wameshindwa kukupatia ulichokuwa unawadai, kesho watakuja kuinuka kwa kiwango cha juu sana, na wanaweza kukufanyia kitu kikubwa sana na zaidi ya kile ambacho ulichokuwa unawadai. Ukigundua kwamba anashindwa kwa sababu ni kweli hali yake sio nzuri, anashindwa kwa sababu hajiwezi, anashindwa kwa sababu amefika mwisho kabisa, amejaribu kila namna, mpe nafasi, mpe nafasi, muachilie, muombee afanikiwe, kwa sababu siku akija kuinuka anaweza akaja kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Sijua kama wewe umeshawahi kukutana na kundi lote kati ya matano ambao nimezungumza, ambao watu pengine wamekuwa wakichukulia poa, lakini baadaye aligeuka huyo mtu na akaja kuwa mtu tofauti na walivyodhania hapo awali. Niandikie hapo chini kwenye comment na tutaendelea kujifunza zaidi. See you at the top.